O mudomezi wa polisi mugwanga jeno kala yula zemo kutukisa enkuli ya manyumba kuminga jino chani kide musirwero jabada singa nilio kwenye preventers kota dem na wakona mzee mudusti eno wano sente wa dusti irwero luna linda ula uye waliza polisi na wazizu mnyi wa mateka uromu ni mom uwe wako la fe tuweba zo kufuba evi chama vye biongera minafri ila vye tuchama makaka fe vye tuchama mkola za feze milimu vye tuchama norecho vye mbeba za Kai hula sinzi leo na tekeza nga wakendo kutani kila kwa sirika la batami vom Sako na wakulido kuneza kuzwi msa nga wabuza vom Fairo Kwa CID Kwa tuula Fairo Kwa kujuni Kwa magaya Magaya So Magara wakozi Magara professional officer Ategeza nipipiza kuteke wawom Okusolo kwa sakemi ni mom Ejio mchitondo Buli station, efune, patro, piki, patro, sub-county. Yugele ku sub-county, si mini station. Si uwe, gambe ino ya kasha. Efune, at least motorcycle bili za patro. Yoku patro. Nibakono preventers, boge dem. Okusomo zi wako basanga. When you order from above, from headquarters, yes. Yo polisi itadewa mateka makakali akalino kubiru wabo. Bandanyi ni fifisa nyikiru wama wako misa baka nyama. Mifobi ya we. Mbano balino kuandikiba kwa tako. Mbiyo ndanga tebuna wabu mwili mchipasuse. Okupasu ula mangu singa wabira wabu. Wabuzibu. Kukorela wamu na bandanyi ni fifisa nyikiru wamu. Dara mabara. Banga jukira kutuafu ni tebe. Kutomu genzi. Mwaze. Kwa sanga ntulusi. Waru wabu nafu. Bandanyi ni fifisa. Ebu toki dua kumusinga, nomu dimizwa polisi mkampani miliano. Frank Mwesika, wadasinga, ya bukuli FIPS njikiru wamo. Ku Emlad Hotel, mkampala. Abu mbaka nye batekeza, ntibaka laba igrizo, huku kwe mundo. Masa uloku nyuzo, huku mbifo, ebisa njikiru wamo. Kwa musa mwukona, uvichi kula bambawisa, ni mwuma hita, ni mwuma somesa, engeli jema kwa tawe mundo. Boba na njini fubaga la polisi wakambi ili kubayimbi Abaje mbifobi wabe nebija ya fubuka Liba kulila ya fujo These are the artists They come They don't want to be checked With their people So I don't know Whether it's a public, it's police supposed to check them Na mbu Tawamuzi za So crime preventers Tusababu watu gami lepo Nchi Masitula na vuga, nensa makula ishi bakisa kide guli ino, wabu kede TV.